Kuna wimbo fulani ambao huaga unaimbwaga sana kanisani. Wimbo huo mashairi yake ni kama ifuatavyo. Roho yangu yaona kiu kama vile ayala atafutavyo maji ya mto. Sasa, mnyama huyu ayala amekuwa kitajwa sana katika vitabu vitakatifu. Hapa namaanisha Biblia kwa wale wa Kristo, nafikiri tutakuwa tuko sambamba kabisa. Sasa, wengine pengine walikuwa wanajiuliza ayala ni mnyama wa aina gani na wasipate picha ni mnyama yupi huyo ambaye anazungumziwa katika mistari kadhaa kutoka katika Biblia takatifu. Ngoja ni kusomee mstari mojawapo ambao unamtaja mnyama huyu ayala, kabla sija kufahamisha mnyama huyo ni nani. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi, Daudi, katika mstari mmoja ambao unapatikana katika Zaburi yake ya 42 mstari wa kwanza hadi wa pili, hapa inaonesha jinsi alivomtaja mnyama huyu ayala ambaye pengine amekuwa akitungiwa hadi nyimbo watu wakimuimba mnyama huyu. Sasa njoo ni kusomee machache ambayo aliandika mwandishi huyu wa kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza mpaka wa pili unasema ya kwamba, kama ayala ayo onavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai, lini atakapokuja nionekane mbele za Mungu. Hivyo ndivyo alivyomaliza kuandika mwandishi huyu wa kitabu cha Zaburi, Daudi. Okay, tuachane na hilo. Acha nikurudishe sasa katika story yangu. Sasa kama ayala ametajwa na mwandishi wa kitabu cha Zaburi, Daudi, hiyo ikapelekea nimchunguze mnyama huyu ni nani. Lakini leo nakuletea siri nzito ambayo pengine haukuweza kuifahamu ama kuijua huko siku za nyuma, lakini hivi leo ninaenda kufahamisha siri hii kuhusu mnyama huyu ayala. Mnyama hatari ambaye ngozi yake inanuka pale pindi anapokosa maji. Sasa karibu nikusimulie mkasa huu na story ya kusisimua kuhusiana na mnyama ayala ambaye ametajwa sana katika vitabu vitakatifu Biblia. Mimi ni Todd Alexander Scott Drizzy, hapa ni Dax Media. Karibu nami mwanzo hadi mwisho nikakusimulie. Dax Media. Kwa raka raka nafikiri macho yako yakimwangalia mnyama ayala, unaweza ukafikiri labda umemuona swala. La hasha, sivyo ndivyo unavyofikiri. Ayala ni mnyama ambaye anafanana na swala. Na pengine mnyama huyu ulishi kumuona katika picha mbalimbali, iwe ni gazeti ama ulipita katika ukrasa fulani kupitia mitandao ya kijamii ukamuona mnyama huyu, ukajua pengine umemuona swala. Sasa ni utofauti upi ambao utaweza kumfananisha ayala na mnyama swala? Okay, twende tukafahamu. Ayala, mnyama huyu huwa akikosa maji, ngozi yake inanuka mwili mzima. Sasa kunuka kwake kwa ngozi yake kunasababisha wanyama wakali wote, mfano simba, chui na wanyama wale wote wanakula nyama, huwa wanamfuata kwa ajili ya kumla. Sasa kadri jinsi anavyoendelea kuwa na kiu, ndivyo maadui wanavyomtafuta mnyama huyo wapate kumla, maana ngozi yake inakuwa inatoa harufu ya kuwaita wanyama hao. Ayala na swala tofauti yao kubwa ni pembe zao. Ayala ana pembe ambayo mnyama mkali akiwa mbali anaweza akamjua kupitia pembe yake na anavuta hisia sana. Sasa hapo usalama wa ayala ni kuingia ndani ya maji. Akiingia tu ndani ya maji, harufu yake huwa inabadilika pale pindi baada ya kunywa maji. Yaani ngozi yake iliyokuwa inatoa harufu, harufu hiyo huwa inakata kabisa. Kwa hiyo dawa ya ngozi ya ayala kunuka, sharti lake ni kwamba anywe maji ili ngozi ile iache kutoa harufu, na hiyo itamsaidia yeye kuondoka katika swala zima la kutafutwa ili aliwe na wanyama wakali. Ngozi yake inarudi katika harufu ya kawaida kabisa. Kwa hiyo maisha ya ayala ni maji. Usalama wa ayala upo ndani ya maji. Na ndio maana mwandishi wa Zaburi anasema ya kwamba kama ayala atafutavyo maji ya mto, ndio na yeye anavyotamani roho yake ikae kwa Bwana. Sasa nini tunajifunza? Maisha yetu ya huduma na utumishi ni kama harufu ambayo shetani akisikia anatuwinda. Na sasa ukiwa mwimbaji ni harufu, ukimshukuru Mungu ni harufu, umefanikiwa ni harufu, ukiwa mhubiri nayo pia ni harufu. Hii harufu inamfanya shetani anavutiwa nayo. Sasa hivyo maisha yetu tunatamani tukae na Yesu kwa muda wote, kama ayala anavyotamani kuwa karibu na maji ili tu asitoe hiyo harufu ambayo inamfanya wanyama wengine kumtafuta kwa ajili ya kumla. Na sasa njoo nikupe kisa kimoja ambacho kinasema ya kwamba wazee wa zamani walikuwa wakitaka kutafuta maji yalipo. Kwa kipindi hicho ambapo maji ilikuwa inasumbua sana ulimwenguni, walikuwa wanamtafuta mnyama ayala, na sio muwinde ili wamle. Hapana, wanamtafuta mnyama ayala alafu wanakaa mbali, maana mnyama huyo ana uwezo wa kusikia harufu ya maji kokote alipo. Aidha yawe kilomita zaidi ya 200 mbele yake, ana uwezo wa kunusa.
Hivyo basi, wazee wetu wa zamani walikuwa wanakaa pembeni wakimchungulia mnyama huyo kuangalia ni wapi anapoelekea. Basi pale pindi anapoelekea katika uelekeo fulani, huwa wanamfuata nyuma yake. Maana huko anapokwenda ndipo anapofuata maji. Sasa akishafika tu huwa wanamsubiri na kunywa maji. Baada ya kunywa maji, na wenyewe ndipo wanapokwenda kuchota maji. Hiyo ilikuwa ni story fupi ambayo pengine haukuifahamu. Unajisikiaje kufahamu story hii kuhusiana na mnyama Ayala ambaye pengine ulikuwa ukimsikia katika vitabu mbalimbali kutoka katika Biblia? Mimi ni msimuliaji wako, niite Daudi Alexander_Drizzy, daktari mtangazaji. Endelea kusubscribe Dax Media ili uwe kwanza kupata video zetu na makala zetu mbalimbali pale pindi zinapotoka. Tukutane katika makala nyingine. Asante. Oh, join us. The House of Trends. Stories, news, info, entertainment, sports. We cover all aspects. And that is how we say Dax Media.